Did you listen to Jeff and Professor Hamo in the morning? Here's what you missed. Wakati wengine tunyang'anya 12 billion. Amesema tunahitaji 12 billion. 12 ya billion. Kazi. In fact, Isaac Muduzi anasema, Chebukati is joking. 12 billion for what? No. Sinataka referendum. You want a new constitution. Munataka ku scrap the Senate. Munafikiria munafanya hiyo kazi yote bure. We need 12 billion. But you know what we could do? E family. Yes, E familia yetu. Familia. Yes. Your 10 billion. Yes. Tukiwabaiti ya 7, 8. Yes, 8 billion. Tumbaki na 2. Yes. Lafu mutu kidero. Tuchukue zake. Hamo ndio umeniguza moyo. Tuchukue zake gabi. No, tuchukue hizi zenye hatujui kama ni zake. Yeah. Yes. In fact, tuchukue 8. Yes. Abaki na 1. Na 1. Yani just... We're juggling, yeah. Yes. So from the 8 yetu, yes. Na 8 yake. Yes. Tuna 16. Tukuna 16. So 12. Ah, tuongea na Chebukati. Badala ya 12, yeah. Tumia 8. Yes. Zidio? Good. Tuchukue 4. 4. Plus gabi tumibakisha. Na tukuna 12. We're 8 pale. Tukuna 8 pale. Hiyo ni sasa yote ni? 12. Tuchukue 12. Hata afadhali tuite watu bashi. Afadhali tuite wa Kenya. Tuwaambie kuje ni kasarani. Tunakuchunia, unatoka ije inchi. Tunakuchunia, yeah. Inje. Yeah. Inje, tutoke wote. Na kila mtu. Turudi tukiwa millionaires. Na tukitoka, mtu apeo ya macho. Ya, zidio hiyo. Oh, yani, unapatiwa yako na visa. Chagua mahali utaenda. We need a break from this chaos. Tuachie wabunge. Yeah. Wachie wabunge na, exactly. Na familia enu. Mukae huku kidogo. For 6 days. Yes. Mujitete, mujilipie VAT, mumalize kile hito hafu. Turudi. I think what we need, niyo. Catch Jeff Koinange and Professor Hamo every day, Monday to Friday from 6 a.m. to 10 a.m. only on Hot 96.